Pues ese es ese aquí. Se me ella a la última vez más. Shangat. Sasa sikiliza. Ugali uko wapi? Ugali wapi jamani? Boga? Hii hapa kwa sababu na haraka hivi jamani. Sasa wewe tutatoka. Tulia. Nikuonyesha sasa sasa. Sio. Kaka bwana kaganja na wewe. Sasa hapa acha na mama. Namaliza huko kwenye. Ugali huu hapa. Na mimi na mega hapo. Niambia dada la kitana. Wewe kadro unajua jali. Haya wewe. Sembo mbo mboga hiyo. Ayunaje poga dada. Umeweka kalanga nini? Haya tu sije kalanga. Atatataka. Hatari. Kamina bana. Toi na kibu. Ndio ile inanukia utakuleta uruzo. Tupo za dada. Zanzibar kwa uruzo. Bwana. Karibu nangu. Nilikwambia nini? Shemeji. Sitaki aje kuongea na wewe. Kwema. Wewe mwanamke nikwambia nini? Nisamee mwanangu. Nikusamee kila siku wewe? Mwanangu nisamee kakaangu alikuja kaa na sikia njaa. Sikiliza wewe, nilisha kuambia sitaji kumwona mtu yoyote hapa, sitaji na mtu yoyote ale chakula hapa. Wewe unamsikiliza nani kama sio mimi? Lakini mwanangu amekuja kakaangu ana njaa sana. Hakuna cha kakaako nilisha kukataza hii tabia. Sitaji mtu yoyote ale hapa nyumbani. Mbona unashindwa kunielewa? Nisamee mwanangu. Nikusamee kitu gani? Wewe kila siku kwa wapi mimi na wewe? Kakaako kitu gani? Nimekuoa, nimemwoa kakaako. Unajua mwenye changu mimi kwa kweli? Na wewe. Dada yako nimwambia mara ngapi akwambia kwamba sikuhitaji? Mbona kama taarifa zangu nilisha mwanzo dada yako muda mrefu? Sihitaji kukuona. Mimi siwezi kukuhudumia wewe. Au makosa mimi kwa kwenu? Mimi naweza kutunza mke wangu sio kukutunza wewe. Naomba mwanamke nakwambia kila siku kwa nini nielewe? Ngoja leo nione kwamba ninachokisema mimi nakimaanisha. Kula. Mume wangu, mume wangu. Fanye hivi kakaangu. Haona kuna maji. Unataka kuna maji? Eh? Unataka kuna maji? Na leo surudi. Dada. Kweli nimeamini mnaishi vizuri na mumeo. Hai. Dada. Dada. Kile niambia mnaisha vitu vizuri. Vizuri. Kwa nini unalilia? Unalia. Dada. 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 Thank you.
Kwa hiyo mimi nashindwa kuelewa. Haiwezekani dada apotee ghafla. Angekuwa amekukukuka, amekufa tungesema amekukukuka, amekufa. Lakini akukukuka. Hakuna baba habari yoyote. Kimi kukukuka. Kweli? Inaniuma sasa sana. Momomoko, moyo wangu unachishike, unashindwa kuamini. Sikiza mambo yangu. Hata mimi pia nauma sana. Yaani maumivu unayopata wewe, hata mimi pia napata hivyo. Ila mimi nimepata wazo. Wazo? Na nilikuwa naliwaza ndani ya siku mbili hizi, lakini nilikuwa nimeathirika kidogo. Hivi ushai kufika labda kwenye vyombo vya sheria kidogo? Polisi? Hata kama sio polisi, tuanze tu na ngazi hizi za kwetu, ngazi za chini. Aidha kwa mwenyekiti au kwa mjumbe, lakini ningeona vizuri zaidi tungeanza kwa mwenyekiti. Sijawahi kwa kwenda popote pale. Sasa hili ni kosa. Sisi watu tunagafika sana sisi binadamu. Ila hakuna tatizo. Inabidi tusimamie hili swala, tufike hata kwa mjumbe ili tukamilishe hili swala. Mimi naona hilo ni wazo zuri. Kwa sababu nilikukukuka, nilikuwa sijawahi kwenda sehemu yoyote. Baadaye mimi nitakuja kukufuata. Baadaye twende tu kwa mwenyekiti ili akauzungumze hili swala, tujue tunalifanyaje, maana kati pia anatangaza. Kwa sababu mtu hawezi kupotea hivi hivi. Sawa baba. Itakuwa vizuri. Mtu hawezi kupotea hivi hivi. Mimi naamini kwamba kila kitu tutajitahidi. Tutajua tufanyeje. Hata kesho au baadaye nitakuja kufuata today. Mimi naona tototo. Twende baba baka baadaye. Kwa sababu najisikia vibaya baka. Vibaya sana. Sikiza mwambie hivi ndugu yangu. Yaani jinsi unajisikia vibaya wewe, hata mimi mwenyewe naumia hivyo hivyo. Nimekaa tangia juzi naanza hili swala. Hivi kwa jina tusifike na kunigaza niambie kidogo kidogo. Lakini dada mimi na imani atakuwepo. Dadako yupo. Inawezekana atakuwa lalalaka. Labda akamfungia ndani. Ila kwa kinizake za bagi zika kamfungia ndani. Ila haiwezekani. Ndani siku zote za mfungia ndani. Ila wewe usiwaze. Ngoja mimi nipopopoko. Nipumzike kidogo kidogo na babaka. Baadaye tutatoka. Twende baba. Hapa nisha kufungulia mlango kabisa, kwa hiyo huu hapa. Shora? Sasa. Kwa hiyo baadaye mimi jioni nakuja kukufuata. Afu tunaenda kwa mwenyekiti na kila naamini kwamba kila kitu kitakaa sawa. Basi ninashukuru. Nashukuru kaka. Usijali wewe ndugu yangu bwana. Poa. Aina lova. Papu, swali. Go. Ngoja niingie mjengoni. Chezea mjengoni wewe. Baadaye basi. Haina roma fresh. Poa. Haya poa. Kiukweli tatizo lako ni kubwa sana. Mimi nimelisikia kwa kijana kulizungumza. Sasa sijajua mhusika mwenyewe yani. Siwezi kulifanyia kitu kabla wahusika wenyewe kuja sehemu husika serikali nimeji kulifanyia kazi. Sasa sijui wewe kama wewe umelipokeaje ile swala. Mwenyekiti kwa kukumbuka. Kwanza nashukuru. Labda mimi niseme kitu kimoja. Naomba msaada wako kwa sababu mara nyingi nikienda kwa shemeji huwa anakuaga mkakakaka mkali. Kila nikimuuliza kuhusu dada yeye anakuwa mkakakaka mkali. Na kuhusu sheria aliniambia nikienda polisi au kwenye sheria yoyote ataniua. Cheki sasa mwenyekiti. Asahi kwa nini yangu mwenyekiti? Hapana, sio binadamu kabisa. Kwa hiyo nikakaa sina jinsi kakaka kabisa. Ndio maana nikakaa kimya. Lakini naamini dada yangu yupo.
na shemeji anajua anajua wapi dada alile alipo. Kikubwa zaidi ni kwamba usijali bali usalama ushafikisha sehemu husika, na nashukuru kwanza kukuwa na mhusika mwenye umekuja na kuleta swala kulifikisha sehemu husika. Hiyo sasa sisi tutalifanyia kazi. Eshi, niache. Tutalifanyia kazi. Tutafanya utaratibu kama serikali inafanya, ila juu mimi na uongozi wangu. Kwa ndafikisha kule, afu tutajua tutafanya nini. Usijali kwa hiyo. Nashukuru mama kwa kitu. Tusaidie mwenyekiti. Msijali. Najua wewe ndio kiongozi wetu hapa kijijini. Ndio maana tumekuja kwa mwenyekiti. Unaona? Tunajua kwamba shida zetu utatusaidia. Kwa hiyo naomba utusaidie kwa kweli. Karibuni sana. Tunashukuru sana. Karibu sana. Asante. Karibu sana. Tusaidie mwa kama unavyomuona ndugu yangu. Karibu sana. Pole lakini majukumu. Maana yale majukumu. Ndio hapa hujaumbika. Basi tunaenda mwenyekiti. Karibuni sana. Haya basi. Shida yako? Ah, sasa. Ninamtafuta babangu mdogo. Nani? Anaitwa Lucky. Nani? Babangu mdogo anaitwa Lucky, mwenyekiti. Wewe nilifikiri unaniambia si unataka nyumba, unataka vyumba, kulikuwa nayo mtu mzuri kama wewe. Unamjua? Eh. Umesema nani? Mwenyekiti, mwenyekiti Lucky. Lucky. Eh, mosi mosi hivi. Mosi. Mhm. Yala hapa kama mafuta bunduki. Hapana. Yala paka nini? Mafuta tu. Mafuta kawaida. Unamjua? Hey. Mimi namjua vizuri. Mimi sipo dalali, nafahamika hapa kitani kote. Hey. Hey. Tu mbaya, kwa sababu mimi pika hapo, mizigo yote mimi nachukua. Fanya kitu kimoja. Sawa? Mimi nitakupeleka. Hey. Hela nipe. Bali ya mjini. Kwa sababu sisi ndio pika hapo. Vitu vyote sisi ndio tunapakia. Mimi nakupeleka. Eh, wewe usiwai. Nikusaidie begi. Au utaki? Eh? Usio bako mdogo au mko mdogo? Au huyu? Huyu. Ah. Unakusaidia. Utaza time zangu zote wewe. Wewe unyakiti? Mwenyekiti! Baba unakula nini? Karibu sana. Tembo. Ah, gengeni kwa tembo. Wala hujapotea ndugu yangu, ushafika. Nyoka moja kwa moja, pande ya kushoto. Utakutana na genge la bati wanauzauza matunda hapo. Ndio hapo. Hapo.
Msamani dada, kipindi uko pale kuna kitu nitaka nikueleze, lakini moyo wangu ulisita kidogo. Lakini mbona bwana nikuite nikueleze tu? Kusini? Nilikuwa naomba unisaidie namba yako ya simu. Ya nini? Sasa unajua hizi shughuli zangu, wakati wengine wanatoka, nafuata mizigo, kwao nafungaga. Sasa usije ukawa unapata usumbufu hapo wakuja afu nikuti. Si nitakuja tu, mbona sio mbali sana? Ni sawa sio mbali, lakini sometimes unaweza hata ukanipigia simu kabla unahitaji kitu fulani ninyekana na kuletea tu. Kuliko pata usumbufu kuja huko labda mbe mgono nakuta umechoka. Hii inakuwa njia rahisi sana unjua. Sawa. Wazazi wako wako wapi? Wazazi wangu hawapo. Wamefariki muda mrefu. Kama miaka mitano imepita hivi. Pole. Asante. Kwa hiyo wewe umezaliwa peke yako? Una kaka wala dada wala ndugu una wewe una? Nilibaki na dada yangu aliolewa huko mbele huko la. Lakini sasa hivi kama kuna mwezi hivi sijawahi kukutana naye. Kwa hiyo wewe ndio uendi kumsalimia au uendi kumtembelea au ni nini? Hayupo kwa shemeji. Shemeji nikimfuata kumuuliza anasema eti ameolewa tena eti kijiji cha pipipiki cha pili huko. Kwa hiyo wanakijiji wanakusaidia au wanakuchukuliaje? Dada yangu laiti wangejua matetete mateso nayo baba nayo apata mimi sijui ingekuaje napata tatata tabu sana. Dadangu, hebu fumba mama macho yako kaka kama sekunde 15 hivi. Fumba. Nifumbe macho. Fumbua. Ulipo fumba mama macho ulikuwa unajisikiaje? It was lonely. Alafu nikose ni kitu. Kwa kweli kwa uzuni. Baba. Basi. Hayo ndo mama. Maisha yangu ambayo naishi sisi siku zote. Gigi. Giza. Na nuru. Kwangu ni sasa. Ni sawa tu. Pole sana kaka. Pole sana.